Njuguna is here. Njuguna, Njuguna, Njuguna. Mambo vipi? Mambo swafi. Muko fiti? Eh. Sasa sijui tuelekee wapi. Twende kwenye hakuna jua. Twende kwenye hakuna jua. Tumbili ni aje? Tumbili kwa kwenye jua si kali. Welcome, welcome, welcome. Wazana mambo. Wazana ni aje? Mambo. Muko salama. Kwa mbona una parote? Yote na uru. Asante sana. Thank you, thank you. Niaje? Sisi yao. Tuko ni paka pale. Kwenda tu. Hata accent, hujakuja na accent ya Australia Njugush. Hiyo safari ni ndefu. Accent inapotea katikati. Safi, sisi yao. Yao sisi. Wero kamu. Yeah, what's up? Ni aje mko fiti? Sasa timu. Poa sana mambo. Tumbeti. Inakuaje baba yao? Niko finest mbaya. Eh. Karibu sana. Thank you. Hapo ya mo. Kwani kemani yako oh ndio. What else you miss? Nilikuwa nimemiss. Kukuja tu ho. Maki manze. Kukuja tu. Ah, huko maji ni baridi juu kuna baridi. Lakini huko ni mbali. So ulikuwa na miss tukukuja. Closer to your family. Yeah, but I'm happy. Hakuna jua. Hakuna jua. Si kali. Si moto. Lakini kuna watu wazuri sana. Yeah, sana. Kaka, nyenyewe.